So guys, ndaka kuwapea story yangu kidogo. Kutoka nikuje hapa Qatar, na hii nchi imekuwa fiti sana. Siwezi sema kwamba kuna kitu ambayo si fiti, na ni nchi poa sana yenye msia naweza kama. So niliweza kukuja hapa miaka chache imepita, na sijaona ubaya wa hii nchi. Hii nchi bora ujitume, utaweza kusucceed. Kuja hapa na idea zako smart, na utaweza kumake it. Sikuja hapa na nia ati forever ni kuajiliwa. Sikuja hapa ukifikiria kwamba within a short period of time utakuwa umeachieve chenye unatakanga kwa life. Hapana. Hapa lazima ujue, kwamba ulikuja hapa na all in all ulikuja hapa kupambana, na finally, yani hii ni nchi fiti yenye unapata kwamba design ya kutengeneza doo ama kujipanga ni very easy, yani si kama kule kwetu home. So niliwaambiaga my first 4 days, wacheni sasa niwaambie venye story yangu imekuwa tangu niweze kukuja hapa na kufanya kazi. Yani niwape face ya hii nchi venye inakuanga. Najua kwamba inaweza guza mambo yenye naongeanga, sometimes inaweza guza kampuni. Yeah, but siongeangi ati naongea kwa ubaya, naongea tu ili watu waweze kusoma na kujua facts na ukweli wa mambo yenye inakuanga hapa. So nilifika hapa my first 4 days, ndio nilisema, nikawaambia tulifika hapa usiku, next day tukaanza kazi, na ikawa tumeingia job venye tukawa na shida mingi sana ya food na nini. Finally my guys wa Kenya waka come through wakatuonekania. But venye nimekuwa kutoka hapo, niliweza kuwa siku hata na simu, niliwaelezea venye mambo yangu na simu nini venye ilifanyika, na nikawa na simu yenye ilikuwa na charge simu zingine. So hope story yangu mnaikumbuka na haikuwa hizi. So ndio niweze kufika hapa, nilishikwa mkono na wasee, na ilibidi kwamba nimetumia ujanjezi, na halfway nilijisimamia, na halfway kuna mse ambaye nimeheshimu, cause chochote kenye niko nacho for now, chenye niko nacho imetokana na zile do ambazo nilipewa na mse fulani. So wacheni waambie, unaweza kuwa na marafiki unafikiria kwamba yani unamcount msee kama rafiki yako, but unapokuja kugundua, unagundua kwamba sio rafiki yako. So mimi uhusiano wangu na watu, yani uliweza kujimanifestisha, yani kujitokeza some few days before niweze kusafiri. Cause nikisema ni kusafiri, ile time nilikuwa nisafiri ya my brother, yani alikuwa amepass. So few days wakati nishika visa, kukatokea kitu ambayo ilijitokeza, brother akapass. So ikawa sina do, yani nimeshikana na mambo yangu imekuwa ngumu, na ikawa lazima sasa, hata ilikuwa almost kidogo tu nitishe agent commission yenye nilikuwa nimempa. But nakumbuka kuna a very good number ya marafiki ambao nilikuwa nao, waliweza come through ile time niliwahitaji, na a very good number also who never turned up kunisaidia ama kucome through. Na pale ikawa ni vizuri sana mimi kuweza kujua njia ya kuhandle watu, kuhandle marafiki, na kujua venye hii life inakuanga. Ile wakati wenye utakuja kujua your true friends, ama utakuja kujua watu ni kina nani,
ni wakati wenye uko na shida. Yani kuna wenye hawata come through kwa life yako wenye unatarajia. Na hapo ndipo utajua, ah, tuseme inakuanga hivi na next time utajipanga. So mi ni kuwa na shida, yani ni kuwa nimekosa 70,000. Na unapata kwamba wase wengi wanapokamu hapa Gulf, 60,000 sio 70, wanapokamu hapa Gulf, wengine wananiambia, hey Jimmy, sina. But chenye unafaa kujua ni kwamba hakuna time yenye utapata kwamba uko na hizo dozo zote. Na hata ukipata una bahati. Kama kama una mzazi mwenye anakulipia hizo dozo zote, useme asanti sana. Na ni vizuri watu wakiongea kitu mbaya kwa mzee, wakuwa amemjua kutoka kitambo. Watu wengi tu wamenijua hapa social media, lakini hawajui story yenye nimepitia back. Na zile stories zenye nimepitia back ziliweza kunituma niweze kuelewa mambo mabu. Na before that, wacha tuendelee niwaeleze venye kulienda. So, niliweza kujua marafiki wangu, marafiki wetu kama familia cha ukweli, cause naweza sema kwetu hatukuwa open. Yani hatukuwa tumejua mambo mob yenye. Yani tukuwa kama brother angu haikuwa kazi yake kusaidia watu tu. But wale watu wakati ilikuwa na shida hawakutanapo. So naweza sema hivi, chochote kinyo kiko kwa mkono wako, shika tight. Usiwachilie hivi hivi. Sometimes watu wenye wamekuzunguka ni wasaliti tu. Wanataka tu waweze kukuona we mwenyewe, waweze kukunyonya, waweze kusonga mbele na maisha yao. Wako hapo cause uko na hiyo do kidogo yenye uko nayo. But wakati wewe utakuwa na shida, hawataweza kutanapa. So hiyo imeweza kunisaidia sana, na kusoma hiyo kitu, I don't care wenye niko nao, provided ni yani hii dunia jua, yani hii dunia jua ni kama uko solo. Usijaribu kuiweka tina watu wengi, hapana. Jua maybe ni wewe, mzazi wako na your nuclear family. Rafiki jua ni wachache tu wenye uko nao. Kama uko na marafiki ya 100, jua maybe uko na marafiki watatu ama wanne wenye ni legit. So na ninaweza sema kama uko na marafiki wenye waweze kukusaidia ku raise 100k, nilisema ukuwekea fuzana, cause unaweza kuwa na issue yenye inakukimbiza, unahitaji hizo do very fast, but utaitoa wapi? Mimi nikawa na marafiki, yani one of my friend ni mtu mwenye, yani tukiwa na yeye hivi angeweza kuingiza do mob sana in a day. Ungeweza kuona in a very short period, maybe 1 week, mko umetulia na yeye Friday, nakuta ameletewa do, kuletewa do anaweka. Kama unafikiri ni kama pesa ngapi? Shikanisha 100, 200, 300, 400, 500. Analetewa hapo. Hizo ni zenye zimeingia. That means ni msee mwenye ningeitisha 60 since tumekuwa na uhusiano mzuri na yeye na anipatie very easy. But sitaki kumlaumu kwa zalinifunza mambo mobu. But wakati ikawa natafuta maybe commission na nini, hakunipa. So reason yangu kubwa kutaka kutoka Kenya ni cause business zangu ziliendaga chini. Yeah, watu wanaweza sema mimi ni young, but nili try kufanya some business kidogo kidogo, but hazikuenda through. Watu wenye nilikuwa na associate nao ni watu wanaweza sema wako na umri kidogo kunishinda. Hata si kidogo, cause wengine wako 50s. Si kidogo, ni miaka mingi sana. So nikaona easy class yangu, I need to come from the ground, nikipanda pole pole. Na ndio hiyo nikaamua, wacha nikatafute means nyingine. Kenya imekuwa nzito, mambo imekuwa ngumu, wacha nitafute means nyingine ya kusurvive, na nianze chini na ni grow. So venye nikafanya, nikaanza application zangu kutafuta kazi, na nikapata kazi. Kati pesa zenye nilikosa ni kama 60k, so sikuwa naona kama ni very big deal. Kunaona hizi nitapata kwa rafiki moja. But wakati nilimwapproach nikamwambia nikopeshe, niambia wewe
nafikiria pesa natoa wapi mimi. Najua vizuri yako nayo. Akaniambia, wewe James, jipange na kenye unapata kidogo. Mimi sina pesa ya kukupatia. Sina anything naweza kukupea. Nili feel kama nimetobolewa. Yani, unaona gari venye imetobolewa mguu? Hivyo ndivyo nili feel. But hii kaweza kunifunza. Usikue mtu ati wewe kila msee mwenye anakaa money away, kazi yako ni kukopesha watu do. By the way, kuna watu kazi yao ni kufurahia sana. Wakati wanajua vizuri Kenovi yako na pesa yangu fulani, Kamau yako na pesa yangu fulani. Jifunze kujipanga na kidogo kenye uko nayo. Si mambo yako ni kukopa tala, sijui nini, sijui, achana na hizo vitu. So nikaweza kusoma sana, na from there nikaweza kujua life yako ni venye unataka kuiunda. Venye una enjoy ama chini unangangana ni venye unataka. So ni vizuri sana Mungu akusaidie upate kashida kidogo tu uweze kujua your true friends, cause hao ndio watakumisuse. Wao ndio watakutreat vibaya wakati unahitaji usaidizi wao. So nikafika hapa, kazi imekuwa tukifanya kazi vizuri na